Ye na makana makanza kanza alikuza na watu wengine wakasema shule ibomolewa iko na clerk ati juu hiyo clerk lezangukia watoto hiyo darasa lezangukia watoto kila saa kila time. Sasa wakaona vizuri watoto wakaje, lakini si vizuri kwa sababu kuinje kuna hatari ya magonjwa kama sasa COVID iko juu. Huyu mtoto anaweza toka hivyo ende aongo dagari ameona accident nyingine, si safe inje. Hata shule inanga gates, yani inanga haikuangi safe. Lakini si venye tunaweza uliza serikali ingilie kati itujengee shule. Ta hii mchaga ikikuja watakunywa hii ufumbi sana. Sasa tunaomba ule atasaidia sisi atusaidie tu kwa sababu tuko na shida ya hiyo shida ya watoto. Mimi si kusikia.